Yeah, man. Hello, people. Subscribe to my channel, YouTube channel, Champion Boy. Kuna story imekuwa na samba samba kwa mtandao kuhusu Conjestina Achieng. Oh, anaishi maisha sijui ya upoverty love, ishuko ya alasi ya. Lakini tuseme tu kweli, hata kama anaishi maisha ya upoverty ya alasi ya. Conjestina Achieng is a professional boxer. Ameenda country kama inja, mpigana na wase wazito na ameunda doo kama zote. So kitu natry kujiuliza, hata kama wase wanasema justice for Conjestina Achieng. Lakini, PSC ameishi kama milioni ya doo. Wajiulize, what about yu mtu wa kawaida mwenye hata ajaienda inja? Ajaishika even 1 million kwa mkono, 1 million. Lakini Conjestina amepata masupporters, manini, kila kitu. Sisemi ati niko ubaya ati gava ati, sisemi ati gava ati haifai msupport, nafai msupport. Ndiyo, but sasa tujiulize sports personalities, mbona mnaenda inje muna shika do most. Na bado muna waste do, bado mnaishi maisha chini. So save your do, ndiyo najua mta nipika vita, but yu ni ukweli. Hata before gava I come through, pia jisaidi. Juwese mwenende inje alafu na waste to do.